Kapkoi, eneo bunge la kwanza kaunti ya Trans Nzoia. Tunampata Stephen Wandera akijitayarisha kufunga safari ya kwenda Nairobi ili ajiunge na makurutu wenzake. Stephen anayetoka kwenye familia isiyojiweza, alichangiwa pesa na majirani ili apate nauli ya kumfikisha Nairobi. Ana baba, mama ni mzee, hana mbele ama nyuma. Masomo yake imekuwa ya shida tangu kusoma. Mimi kwa moyo wake naona ana uzalendo na ana wito wa kwenda kufanya hii kazi. Matarajio yake ni kuwa ikwamue familia yake kutoka lini la umaskini kando na kupigania nchi yake. Mimi kesho niko najiunga na wenzangu ambao wako saizi Nairobi, na ningependa kufanya kazi kwa moyo wangu wote, nimejitolea kufanya hiyo kazi. Jijini Nairobi ndio hali iliyoshuhudiwa mchana katika bustani ya Uhuru. Vijana hao kutoka maeneo tofauti tofauti nchini wakionyesha ghadhabu yao baada ya kusemekana kwamba usajili wao wa kuwa makurutu haupo tena. Those who participated in 2014 were eligible or not eligible and are still interested are encouraged to participate in this recruitment exercise. Ndilo agizo la mwenyekiti wa tume ya maafisa wa polisi nchini lililoafikiwa baina ya rais na tume ya huduma kwa polisi, agizo la kutaka usajili upya wa makurutu ufanyike tarehe 20 mwezi huu baada ya usajili wa mwaka jana kukumbwa na udanganyifu mwingi. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, rais amebadilisha msimamo wake wa kuwataka makurutu wa mwaka jana kuanza mafunzo kesho na kuwataka kujumuika na vijana wengine tarehe 20 mwezi huu kwa usajili mpya. Kutokana na taarifa hiyo, walijikusanya katika bustani ya Uhuru huku subira yao ikionekana kutovuta heri. Kupitia ukurasa wao wa Facebook uitwao Kenya Police Recruits of mwaka 2014, walipitisha jumbe tofauti kuonyesha ghadhabu yao na jinsi ya wako tayari kulegeza kamba. Kesho tunaingia kiganjo na turudi nyuma na tutakao tuue tutasimama. Kinacho wakera zaidi ni uchungu wa kutumia maelfu ya pesa kununua vifaa vya matumizi ya mafunzo ambayo kwao yanafaa kuanza kesho. I'm not happy about it. Kwa sababu jana nilikuwa nishamaliza all my shopping, na hiyo jioni after nimecomplete tu hivi nikasikia news ya Kavuli anasema there's a fresh recruitment. Na sisi tunafollow the president's order. Waliandamana hadi ikulu wakitaka kilio chao kisikilizwe. Lakini wapi? Tom Wanjala, Nipashe Wikendi.